بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يقول الله سبحانه وتعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وقال عز وجل وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار صدق الله العلي العظيم دوكزانغو وپندوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tuko katika sehemu ya tano katika mada ya mfumo wa Qur'ani wa kuilea jamii. Na nilizungumzia yana kwamba sehemu hii ya tano unwani yake ni ahdafu at-tarbiya al-Qur'aniyya. Malengo ya malezi ya Qur'ani. Na nikawaambia pia yana kwamba masala ya malengo katika mfumo wa kimalezi na katika mifumo mingine yoyote ndio moyo wa kila kitu. Bali hii dunia mzima aloiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake ni malengo. Na ndio jana tukajadili kwamba upo uwezekano wa Mungu kufanya mambo kwa malengo. Tukanena naam, na aya zathibitisha. Tukaja kwenye suala la pili, ikiwa kuna malengo, je, malengo yale ni kwa faida ya nani? Ikiwa tutanena ni faida ya Mwenyezi Mungu, wa hasha lillah, itakuwa sasa Mwenyezi Mungu ana upungufu. Na ndio akataka malengo. Lakini tukathibitisha yana kwamba si katika aina ya malengo yanayomrudia Mungu, ni aina ya malengo yanayomrudia mlengwa aliyeumbwa, yani mimi na wewe. Haya niliyazungumza kwa urefu. Sasa tukitaka kumzungumza mwanadamu, kabla ya kuingia kwenye malengo, yana nilikoma hapa kwamba tunaposoma ulimwengu, ardhi, jua, nyota, wanyama kabla ya mwanadamu, bahari, miti, kila kitu kinachoingia chini ya neno ulimwengu. Na hii nikawaambia ni mambo yamethibitishwa na sayansi, bali na kuthibitishwa na dini.
utayapata mambo haya yote yako kwenye mkoyongo, simandia wa Swahili, yashuka mkoyongo mmoja, mtindo mmoja, kama zefe zinazotembea kwa pamoja, kwa ile nidhamu iliyopangwa pale ndani. Na ndio pale Firaun alipomuuliza Nabi Allah Musa na Nabi Allah Harun, waman rabbukuma, huyo mola wenu mlezi ni upi? Aliwajibuye qalu au qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, mola wetu mlezi ni ule alokipa kila kitu maumbile yake kisha akakipa na muongozo wa kutembea katika maumbile yale. Kwa hivyo kuna hidayah. Na katika aya nyingine suratul a'la katika sabbihi isma rabbikal a'la twasoma alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, amezifanyia takdir. Ndio leo kwambia wa ayatu lahumul laylu, kisha mwisho Mwenyezi Mungu akatuambia dhalika taqdirul azizil alim, ndio qaddara fahada, zatembea katika zipimo. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta adakal, mwezi pia umekewa zipimo za kutembea. Hapa ndipo tulipokomayana. Kwa lugha nyingine, hiyo lugha ya kisayansi. Sama na sayansi atakwambia mwezi watembea, una daraja za kutembea, una degrees. Tumia maneno utakao kunena. Kwa lugha ya Qur'ani na lugha ya kidini, zote ziko kwenye kuabudu hizi. Zote ziko kwenye nini? Kumuabudu Mwenyezi Mungu. Yale mai ya kiyaa na kufuma, ule muyao wake na kufuma kwake ni ibada. Jua likitoka na kutwa, kule kutoka kwake na kutwa kwake nini? Ni ibada. Jua linavotembea, mwezi unavotembea, ardhi inavozunguka, zote hizi ni nini? Ni ibada. Pengine utashtuka, ibada vipi ustaz? Mimi nataka kukuuliza kwanza, wewe katika taswira yako wafahamu nini maana ya ibada? Maana moja ya ibada ni kutii. Unapomwambia mtu mimi ana abdun laka, mimi ni mtiifu kwako, yani nafuata amri zako. Kwa hivyo ibada inamaanisha kufuata kanuni. Na Mwenyezi Mungu kabla hayatuwekea sisi sharia za kuswali na kufunga, huu ulimwengu ameuwekea kanuni. Jua lina kanuni zake, latembea kwa mujibu wa kanuni aliyoziweka Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada alla fasawa wa qaddara fahada. Kwa hivyo jua linavotembea katika muongozo ule wa Mungu, huwa liko kwenye kufanya nini? Kumwabudu. Kuabudu si lazima kurukuu wala kusujudu. Kuabudu ni kufanya kitu kinachomridhisha unayemwabudu. Kuabudu ni kufanya kitu kutii kanuni za unayemwabudu. Kwa hivyo jua linavotembea, latembea kwa kanuni za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo la muabudu. Na ndio utakuja kuzifahamu zile aya sasa. Katika suratul juma tuwasomaiye sisi, tukianza suratul juma, bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh al malikil quddus. Sasa wewe katika taswira yako umezoea, ukisikia yusabbihu umezoea tasbih, yani sharti unena subhanallahi subhanallahi subhanallahi. Na tasbihi si lazima kunena kwa mdomo subhanallah. Tasbihi ni kumtakasa Mungu kwa kumthibitishia uungu wake na kufuata amri zake. Yani ni maana ya kuabudu. Kwa hivyo mbingu na ardhi zote ziko kwenye nini?
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس. يوني سورة الجمعة. Songea mbele, nenda katika Suratul Rahman. Fungua Suratul Rahman, uisome kwa makini. Mwenyezi Mungu atuambia, Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw wa aqimu al-wazna wa la tukhziru al-mizan. Akianda mwenye kutuambia, ashamsu walkamaru, yuwa na mwezi bihusban, zatembea katika zipimo za kihisabu. Yani zatembea katika kanuni muwafaka aloziekea nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wanajmu na mimea mitoto isokuwa na kigogo, washajaru na mimea mikubwa yenye kigogo, yasjudan, yote iko kwenye kumsujudia Mwenyezi Mungu. Si sijida hii uiwa wewe ya ziungo saba. Najmu hapa si nyota. Neno najmu katika Kiarabu kuna mara nyingine huja kwa maana ya nyota, kuna mara nyingine huja kwa maana ya mmea, nabat. Na hii mimea iko aina mbili. Kuna mimea yenye zigogo kama mnazi, kama muembe, kama mbuyu na kadhalika. Hii ndio huangukuliwa ashjar katika lugha ya Kiarabu. Ama mimea ambayo haina zigogo zile zinene kama mimuyungu, mboga hizi, hizi huitwa nini? An-najmu. Kwa hivyo wanajmu wa shajaru, mimea mitoto na mimea mikubwa, yasjudani, yani ulimwengu wa mimea, alamu nabat. Mwenyezi Mungu ameanda na alamu falak, alamu sama, alamu ulimwengu wa mbingu, jua na mwezi. Akaja kwenye ulimwengu wa nini? Wa mimea. Yani hadhihi alawalimu kulluha fi ibadatillah. Zote ziko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wasamaa rafaaha wa wadaa al-mizan paka mwisho. Nende katika aya ya tatu, mfano wa tatu, na waomba tuende pamoja katika suratu Nahli aya ya 49. Mwenyezi Mungu anena, anena walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardh. Kwa ajili ya Mungu zamsujudia zilioko ndani ya mbingu na zilioko ndani ya nini? Ya ardhi. Na wapa dalili nyingi, nachotaka kukithibitisha baada ya dalili hizi ni kwamba ulimwengu wote, anga lake, ardhi yake, bahari yake, samaki wake, wanyama wake, mimea yake, nyota zake, zote ziko katika hati ya kumuabudu nani? Mwenyezi Mungu, na kuelekea katika malengo aliyoyaekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Twende tena katika suratul Isra. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, aya ya 44 suratul Isra, Mwenyezi Mungu anena, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardhu wa man fihinna, zamsabihi yeye, zamuabudu yeye, mbingu saba na ardhi na ziliomo ndani yake, yani ziliomo ndani ya mbingu na ndani ya ardhi, wa in min shay'in. Sasa Mwenyezi Mungu apanua, hiyo ni mifano, hakuna chochote, hakuna chochote, wa in min shay'in, sawa, illa yusabbihu bihamdi, illa kiko katika kumsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Shida nini? Walakin la tafqahuna, na nitakuja mbele kwa nini hatuzielewi. Ukiungana nazo utazielewa. Ukiungana nazo, ukaamua kutembea nazo katika zefezi moya na mkoyongo moya, utaelewa kila kinachofanyika katika ulimwengu. Ukikalia kando, usiungane nazo, ukaamua kwenda mwendo wako tofauti, hutozielewa hizi ufanyani.
Ndio mara nyingi alioko ndani ya kundi huelewa kifanywacho ndani ya kundi. Alioko nde mara nyingi ushindwa kuelewa. Ndio hapa. Kwa hivyo wewe hutaweza kuelewa tawafu ya mwezi unavozunguka haula nafsi ardhi sore unavozunguka haula nafsiha na inavozunguka ardhi haula shams, huwezi kuelewa kama hujaelewa maana ya tawafu inaofanywa kwenye Al-Kaaba. Ukaielewa uzuri ile tawafu tunaokwenda kuifanya pale kwenye Al-Kaaba, na ukatoka kwenye fikra finyo ya kwamba wewe wazunguka mawe tu, lesin jumba tu, ukenda kwenye maana halisi ya haraka dairia. Na sitaki kuyatangulia mambo. Mwajua haraka dairia? Haraka ya kwenda dori hivi inaumisho? Ha? Inaumisho? Haina mwisho. Kwa hivyo utakuja kuelewa ulimwengu hauna mwisho. Utakuja kuelewa haraka zetu zote hizi twakimbilia kwenye kitu hakina mwisho. Na ndio ile khalidina fiha. Twakimbilia kwenye khulud. Na maana ya khulud ni nini? Ni kitu ambacho hakina mkomo. Na haya inshallah nitakuja kuyazungumza kwa upana tu baadaye kwenye malengo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia walakin la tafqahuna tasbihahum. Twende katika suratu Al-Hajj aya 18. Mwenyezi Mungu atuambia alam tara. Alam tara, huoni anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu yasjudu lahu wamsujudia yeye, man fis samawati waliomo mbinguni, wa man fil ardhina waliomo ardhini, washamsu na jua, wal kamaru na mwezi, wan nujumu na nyota, wal jibalu na majabali. Mataka aya za wazi sasa kuliko hizi. Wal jibalu na majabali, washajaru na miti, wadawabu na nini? Na mimea. Na wanyama afwan. Sasa simama katiti hapo mwisho. Lau mko na msahafu sasa muangalie. Imefika kwa wanadamu sasa. Mwenyezi Mungu ameanda mbingu, ardhi, majabali, zote amezieta kwa umum shumuli, wadawabu, washajaru, wakadha, wakathirun. Isipokuwa watu si wote. Isipokuwa watu si wote. Ni baadhi yao. Na ndio utakuta hakuna mgawanyiko wa nyota kafiri na nyota Muislamu. Mamilioni ya nyota yaliyoko hayagawanywi kwamba kuna nyota makafiri, kuna na nyota Waislamu. Hakuna bahari kafiri na bahari Muislamu. Hakuna mimea kafiri na mimea Muislamu. Mwewe kusikia yo? Mimea yote ni Waislamu. Wanyama wote ni nani? Ni Waislamu. Bahari yote ni nani? Ni Waislamu. Nyota zote. Lini huanda kafiri na Muislamu? Ikifika wapi? Kwangu mimi na wewe. Wakathirun minan nas. Na mengi katika watu, si wote. Katika aya ya mwisho nisimame nisiwacheleweshe sana. Hii ni Mwenyezi Mungu atuambia katika suratul Hajj hiyo. Hiyo sore. Sijaimaliza. Ni maneno alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi washamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu washajaru wad dawabu. Lakini wakathirun minan nasi, na wengi. Wakathirun, kuna na wengi wengine. Wakathirun haqqa alayhi al-adhab. Kuna na wengi watakwenda motoni. Wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Amezotwezwa na Mungu, hana mwenye kumtukuza. Hapa mahala na waomba ndugu zangu, nitoke kwenye darasa niwaidhee nafsi yangu na niwaidhee na nyinyi. Kila mwanadamu hutafuta utukufu na enzi na kutukuzwa. Na hakika ya utukufu wa mwanadamu uko kwenye udhalilifu wako mbele ya Mwenyezi Mungu.
kila utakapo kujidhalilisha mbeza Mwenyezi Mungu, ndiyo kwa kadiri unavojipa enzi mbeza waja wengine. Na kila unapokuwa mbali na kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, ndipo unapokwenda kujidhalilisha kwa wasostahiki kudhalilikiwa, yani wajipokonya enzi. Yani kila ukitaka utukufu na enzi, nenda kapake uso wako kwenye ardhi mbele ya Mwenyezi Mungu, kagaegae, kaidhalilishe mbele ya Mwenyezi Mungu, utatoka kawi. Hakuna kitu chochote kitakutisha katika ulimwengu. Hakuna kitu chochote kitakubabaisha. Alozoea kuweka paa lake la uso ardhini mbele ya Maula Rabbul Alamin, hawezi kuliweka paa la uso lile mbele ya yoyote aidha hiyo katika ardhi hii. Hakuna. Lakini asozoea kudhalilika kwa Mwenyezi Mungu, atakwenda kudhalilika kwenye milango isostahiki kudhalilika. Ndio hii Mwenyezi Mungu akanena, waman, yoyote atakaye kumteza Mwenyezi Mungu, yani atakaye kukataa kwenda kujiteza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, akatafuta utukufu kwa wengine, Mwenyezi Mungu anena, fama lahu min mukrim, hapati mwenye kumtukuza. Inna Allaha yaf'alu ma yasha. Nacho kitaka ndugu zangu katika aya hizi ni kwamba nataka tu kutilia mkazo maneno ya yana. Ulimwengu watembea kama zefe jamanini. Sawa? Kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake. Wote umeumbwa katika kumuabudu nani? Mwenyezi Mungu. Sasa utamkuwa yusabihu, utanena yasjudu, utanena chochote, wala tafqahuna tasbihahum, ila manadamu katika mkoyongo wote hunu na cheni yote, manadamu pekee ndio hufuata. Na mara nyingine mara, kwa nini? Kwa nini mwanadamu? Na hapo huya suala, kuna watu wengine yakiwatia dhiki mambo, manake masuala mengine hayatafuti majibu. Masuala mengine hukuelezea hali ya kinafsi ya mwenye kuuliza. Utasikia mtu kukwambia, ye Mungu naenda nini kutuumba namna hii, kwa tupeka peponi tu mara moja, moja kwa moja. Sia kuswala mtu kuile, sasa Mwenyezi Mungu singelikuwa angelituumba tu direct paka wapi? Peponi. Wani tu ni kadhaa. Hili ni maswali ya kukimbia majukumu. Taratibu shekhe. Bwana shawai kumuona mtu hulipa wafanyikazi bila ya kazi? Aha. Kwa nini usinene na yeo? Huyu pana fulani, sitaki kutaja majina watu. Huu tajiri fulani ndani kutuamsha asubuhi twende kazini, angeingoja paka magharibi katua wanyia senti tu. Sisi tumeelewana vizuri sana. Lakini pale waona sawa sawa kwamba hakuna ujira bila ya nini? Bila ya kazi. Kwa nini kwa Mwenyezi Mungu wataka ujira bila ya nini? Bila ya kazi. Lakini swali liko zaidi ya hapo. Kwa nini mwanadamu ametukuzwa kuliko ziumbe wote? Poleni nenda deep, lakini ndio tutakuja kuifahamu filosofi ya Kiislamu katika malezi, nataka tulenge wapi. Kwa nini mwanadamu akawa mtukufu kuliko ziumbe zote hizi? Si tuamini hivyo sisi? Walaqad karramna bani Adam. Leo ukimtukua mwanadamu na ardhi, upi mbora? Mwanadamu. Mwanadamu na mbingu, upi mbora? Mwanadamu na bahari, upi mbora? Mwanadamu na Al-Kaaba, upi mbora? Ha? Mwanadamu. Karama ya mwanadamu ni bora kuliko utukufu wa nani? Kwa nini? Hapa ndipo muhimu. Kwa nini swala la pili, Mwenyezi Mungu katika ziumbe zake wote akamtagua mwanadamu kumfanya khalifa? Wako malaika, wako majini, wako ng'ombe, wako punda, ziko ardhi. Kwa nini asinene? Hakuona Mungu yoyote atakayekuwa khalifa wake katika hii ardhi isipokuwa nani? Mwanadamu. Kwa nini? Mwajua kitu kikubwa kinachomtofautisha mwanadamu na ziumbe wengine wote? Ni kwa sababu mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa kiungo kimoja, huamkuliwa maamuzi peke yake. Hizi zingine zote hakuzipa Mwenyezi Mungu.
yua, kwa nini hakuna yua kafiri mayua yote wa Islamu? Sikumua haliasi yua likatoka magharibi likaya mashariki. Kwa nini katika mimea haiasi sikumua tukapata mimea kuna makafiri? Kwa sababu haina uamuzi katika kutembea juu ya kanuni za kiagrikacha alozibeka Mwenyezi Mungu. Haina uamuzi yua katika kutembea katika kanuni aliyokea Mwenyezi Mungu. Halina uamuzi na halina pepo, halina moto. Hakuna siku ya kiyama yataitwa mayua, mwezi, mimea. Hata wanyama wataambia kunu, ya leitani kuntu. Hakuna hisabu kwa wanyama, hakuna pepo, hakuna moto. Kwa nini mmejiuliza swala hili? Kwa sababu wale katika wanayoyafanya havana maamuzi nayo. Mwanadamu peke yake Mwenyezi Mungu amempa uamuzi. Amempa kitu huitwa irada. Sijui Kiingereza baba. Huitwaje? Kwa nini niwaambie sijui Kiingereza? Kwa sababu mkienda mkisoma zitabu za saikolojia zote zilizoandikwa na Waislamu na wasokuwa Waislamu. Kasomeni kila kitu katika ulimwengu wa leo, muangalia wana philosophy wanavyoizungumza irada ya mwanadamu. Irada ya mwanadamu kwa mifano rahisi. Ukifanya hiki chanda kikadara hapa. Na kimaumbile hakidari. Hiki chanda hiki. Au hamujaona watu wamezofanya mazoezi mpaka chanda chao kikadara hapa? Ni nini kilichofanya? Ni kuwatul irada. Ana maamuzi magumu ya kuvumilia mpaka afike pale. Irada ya wafanya wale wenye mayoga wakafanya mambo katika hali ya kawaida mwanadamu hafanyi. Na mwenyewe akakwambia usijaribu nyumbani. Kwa sababu hayaandui pale ulipooneshwa wewe kwenye sinema siku ile. Kwa maana mtu amezunguka kitwa chake kimedara kiuno chake kwa nyuma. Ule ameichokea ile kwa miaka ameiunda. Lakini alipokuwa na kitu itwaje? Irada. Kwa irada mwanadamu ameusha chuma hapa mbinguni. Miliona ile Boeing inapotoka tani ngapi ile Sheikh? Kuna ndege mpaka za kubeba watu 700 Sheikh na mizigo yao na magari yao na kila kitu chao. Ukakiona hata siku moja niliwatolea kiswa pale cha kutekesha kidogo tupumbaze darasa. Marhamu amekufa yeye. Kama uko hai B7 ule mzee. Ule mzee lakini si B7 ule barobaro. Ule mzee alikuwa kitukua mboko ule. Upale kwa marahamu wabudi walali pale pwani. Kati ule alikuwa hakuna hizi skyward wala nini. Ilikuwa ni ya Kenya sijui na nini. Sasa siku moja huya ile ndege watu 40 na. Mara nyingi huya ni izireza watu 18. Sasa ule ukeze pale na mizozo na watu mara chuma kimetoka mikono mikokoni kule. Kitu kisha 40 na kadhaa. Na mzee kamtoka ile lugha yake. Akamwambia enga ndungu hoyo meusa chuma kile. Inyi mkatidie masharifu karama tu, karama tu. Nena, enga ndungu mefanya nini? Meusa chuma kile. Chuma kimeata anga shaka chenrao kile. Mtani ngapi kile? Ile nini? Kuwatul irada. Ule alifanya mara ya kwanza haikuwa karuka nayo pengine kaanguka kafilia mbali kaya nyingine kamuona ule mndani wake amekufa lakini na yeye huyawaona tungu kwenye mai mpaka wakapita wakahakikisha kumekufa tungu 100 lakini mwisho amefanya nini? Ile ndio tunaiita quwwatul irada. Na hii saumu tunayoifunga kinachotafutwa ni hiko jamani nini? La'allakum tattaqun, ni kujenga nguvu ya maamuzi yako. Ikijengwa simandi ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib asema atazamu annaka jurmun saghirun wa fika tawa al-alamul akbaru. Wewe waiona ni pumba toto kilo ngapi eh? Toa nyama iliyoko mihapa yote wezanye sokoni kilo ngapi? Mifupa yote kilo ngapi? Ukimtia thamani unumwili wangu wote ni kilo 60 mimi. Mifupa yake damu yake nga shilingi 1500 2000. Lakini ulimwengu wote na ucontrol. Na Adamu umeukunda. Na nani sura ataka.
kukuletezea hapa yo wewe simande zamani ukitoka wewe atakupigia simu mwanzo ukusanye chenji uzenge shilingi shilingi paka wende ukashike foleni posta uande kukoroga upate opareta opareta ampijie ule kule apijiwe simu si ya nyumbani kwao endea kankulive aye sijui afanye sasa wewe uketizie huzungunza naye tuko kwa Amerika na nini hapa wewe yaona yale mambo matezo yale madogo yale ha? Hakuna waya Sheikh. Simadere jamaa upita kwa wapi yale? Ha. Yangalieni yale mambo uzuri. Yote yale nani? Mwanadamu. Mwanadamu ambaye amepewa ilmu kalil. Wama utitum min al-ilm illa qalila. Hiyo alikuwa akituelezea Abdul Basit ile wa'allama Adam al-asmaa ndio akaambiwa malaika wafanye nini? Sujudu. Kwa sababu hiyo akatauliwa yeye mwanadamu akaitwa lakini ilipokuwa mwanadamu apewa kiungo cha irada ndio kulipatikana kathirun minhum kafirun wa kathirun minhum muslimun ilipokuwa hizi zingine hazina irada hakukuwa na waislamu na makafiri zote zilikuwa waislamu Kini mwanadamu alikuwa na maamuzi. Kwa nini awe na maamuzi? Kwa sababu huwezi kukilelea kitu, kukiandisha sufur, mpaka ukifikishe katika ukamilifu, mpaka kiwe na maamuzi. Na maamuzi ndiyo yajenga pole pole. Hala billahi aleika kama mwalimu wewe. Anza klasi yako kutoka standard 1, mpaka standard 8. Hakikisha mitihani yao siku zote, ya tamu, ya nini, hungia ukajibu mwenyewe. Na uleva KCPE, serikali ikakutu. Kuruhusu ukaingia ukayajaza mwenyewe kukatoka result jana zako wote umpata 450 wastahili kusherehekea wewe ha paka yale maswala ya shule ya KCPE pia ukawatoa jana wote nyinyi ndani mkalale nyumbani ukaketi wewe ndio ukafanya nini kazi yaza zote kisha ukatangazwa leo number 1 Kenya mzima ni skuli A. Wote zijana zake mpata 450. Utatoka barabarani utezengoma? Kwa nini? Kwa sababu hukuwa na maamuzi, hukuatia zijana maamuzi, hawakuwa na mchango wowote katika lile, kwa hivyo hukuwalelea wale zijana. Hawana malezi wale. Malezi yapatikana hapo. Sasa mwanadamu ndio alihitaji malezi. Hawa wengine hawakuhitaji malezi. Mzingo aliporudi narudi kuwasomea aya. Mzingo atuambiaje? Tena uliza swala, alam tara? Alafikiriani jamani. Hamuoni nyinyi? Anna Allah, huyu Mwenyezi Mungu. Yasjudu lahu, humsujudia yeye. Nani? Man fis samawati, zilioko mbinguni zote. Ti moyo, shuka mshuko mmoja. Waman fil ardh nazilioko ardhini zote mimea bahari majabali zote humti Mwenyezi Mungu mivua nini washamsu na jua walqamaru na mwezi wanujumu na nyota waljibalu na majabali washajaru na mimea wadawabu na wanyama zote ziko kwenye kumti alamtara uone aha humoni manadamu peke yake ndio kuna ndia mbili wakathirun minan nas na wengi katika watu humsujudia Mwenyezi Mungu wakathirun haqa alaihimul adhab na wengi katika wao watakwenda motoni ndipo hapa napenda sasa turudi pamoja tuisome suratu shams na mutajisaidia jamaa mada kwa mada pengine utajiuliza Mwenyezi Mungu ameapa ziapo 11 kunani Leo usikia hapo mtu mkuu ya billahi tallahi si unena kuna na ipi nyingine wallahi billahi tallahi kuna na nyingine amekuja huapa tuzombea sallu ala nabi sheikh kunati unani yani sasa angalia Mwenyezi Mungu washamsi nisaidiani pengine hifadhi yangu itanipotea washamsi wa dhuha cha kwanza hicho na nzivili hizo ni mpandamanisho wa ziapo zivili kuna washamsi na nini wadhuhaha walqamari wanahari nne hizo sio walaili kisha wasamai walardhi nani tena
wa nafsin. Angalia ziapo hizi. Na kila kiapo ndani kina ziapo zingapi? Zibili jamani. Tukakwambia ni 11 qasaman takriban kama sikukosea hisabu. Ziapo 11. Siyui, siyafanya uchunguzi. Sitaki kudai kitu ambacho sina hakika nacho. Lakini, hala nanyi jaribuni. Pako mahali penye Qur'ani pameandamana ziapo zingi kama hapa? Ziko. Lakini zimefikia idadi hii. 11. Na Mwenyezi Mungu ameapa kama hii aya. Amekuanda kukusafirisha kwenye mbingu. Washamsi. Walqamari akaja akashuka paka kwenye ardhi akaja akaapa waljibalu washamsu wadawabu paka akafika kwa mwanadamu akanena wa nafsin wama sawaha amefika kwenye nafsi ya mwanadamu akaziwata sasa kinayua ataka kukuambia nini zote ziko kwenye kutembea kumwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa hii nafsi kwa nini fa alhamaha kwa sababu Mungu ameipa uamuzi wa ilham yajua kutagua baina ya khairi na nini na shari fa alhamaha fujuraha wa taqwaha sasa ni nani atakaye kuilelea hii nafsi atailelea vipi qad aflaha man zakaha nimewambia mustalahi wa malezi katika Qur'an unatumia nini tazkia qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha alofaulu ni aloweza kulelea ma maamuzi yake akaitoa nafsi yake kwenye fujuraha akaipeka kwenye takwaha fa alhamaha fujuraha wa takwaha mayona Qur'ani jamani ni inavyo tuunganisha katika msafara na kuna rafiki yangu mmoja tulipotoka hapa yana nifanyia mzaha ananiambia unani ustadhi moto eti ya sefe kwenye darasa Zafa Venda hivi Sasa As-Sayyid Au Sheikh Siyo ni Sayyid Yaman Muhammad Taqi Al-Mudarrisi Yuko hai yuko Karbala Katika maraji wa asri Ana kitabu anakiita Al-Ba'thul Islami Mamko wa Kiislamu mfufuo baatha si yaumul baath ni siku ya kufufuliwa sasa yaita albaathul islami mfufuo wa kiislamu mwamko wa kiislamu asema mageuzi malezi nena lugha utakayo lengo lake ni nini naja kwenye malengo lengo lake ni nini ni kumregesha mwenye mwanadamu kwenye safu ya zefe wakati akitoka kwa lugha rahisi Ni kumregesha nani? Sio wana ule mtungaji? Autukuzie kundi la ngombe, ngombe 500. Na huku autukuzie hulinda. Mara utamwona ngombe mmoja amefanya nini? Ametoka kwenye zile zefe, kwenye ule mkoyongo. Kwa hivyo wewe kazi yako ufanya nini? Kwa hivyo saa zote mwanadamu atakakuwa umonita. Akianda kwenda umregeshe. Zefe ndio hiyo inaunguliwa siratan mustaqima. Tupo jamani ihdina na ndio ile mtume anamwambia wa anna hadha sirati fattabi'uhu hii ndio barabara yangu barabara yako ni ipi ni ile ile iloandana ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan wal-jibalu wal-kadha je insan naye asitoke hapa lakini akitotoka kwenye hii sirat insan atawashinda wale walioko kwenye sirat kwa sababu yeye amekuja kwa maamuzi yake wale hupekeshwa kwa kudira za nani za Mwenyezi Mungu ndio ile hadithi anenao Amir al-Mu'minin mwanadamu ameumbwa ni mseto wa ziumbe ziwili nusu ni malaika nusu ni hayawani na uko kwenye mapambano baina ya nusu yake ya malaika na nusu yake ya nini ya hayawani maamuzi yake yakishinda nusu ya malaika ikaiangusha nusu ya hayawani atakuwa ni bora kuliko malaika na ndio malaika watamsujudia akishindwa na nusu ya hayawani ikaishinda nusu ya malaika ikaiangusha atakuwa muovu kuliko mnyama
Tupo jamanini? Ndio ile balhum adhallu, atakuwa waovu. Na ndio ndifasiri siku moja katika suratu tin. Tawaomba muirudilie. Suratu tin nafikiri ndifasiri 2002, miaka 19 sasa. Suratu tin yanenaje? Watini wa zaituni, ziapo tena hizo. Waturi wa hadhal, kiapo cha nne. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Moja katika ahsani taqwim ni kumpatia maamuzi. Lakini thumma radadnahu, sio safilina, asfala, halaifasirini hiyo, tini zaidi ya waliotini. Sio tutamrudisha tini. Mwenyezi Mungu anena thumma radadnahu minasafilin. Kisha tukamrudisha katika walotini. Kisha tukamrudisha asfala, ismu tafdhili, tini zaidi, safilina ya waliotini. Kwa hivyo waliotini kabisa nani? Wanyama. Sasa wewe utakutini yao zaidi. Ndio hiyo balhum adhal. Wakati akikosa mwanadamu kukitumia kiungo chake cha maamuzi, ima atakwenda ala, walioko yuu nani? Malaika. Yula walioko yuu, atakuwa nani? Yula malaika. Ndio hiyo ala illiyin. Na akikosa atarudi asfala safilin. Hii ndio safari na usafiri. Lakini patakana nini? Kada aflaha man zakaha. Na ndio mitumi wakaetwa liuzakihim. Tuataka malezi. Hatuwezi kutembea peke yetu. Tuataka mazoezi. Tuataka kuzoezeshwa. Leo katika khutba ya Juma, Sheikh Ali alikuwa akituambia mazoea. Kuna kukifanya kitu na ukikifanya kitu mpaka kikawa ni mazoea yako. Ndipo pale kalamu yaanza kuandika akibaligi mtoto. Na mtoto wa kiume kubaligi mara nyingi nyaka mingapi? 15. Mtoto wa kike kuna mjadala. 14, 15. Lakini mtume amemwambia mtangoja nyaka 15 mumwambie swali. Ha? Mwezi. Pele wakifika jana zenu nyaka saba, muruhum bisala. Wakifika miaka saba, amrishan, yani order sasa. Si mambo, watu wana huona, watu fahamu makosa, huona kabla ya miaka saba hakuna kitu. Miaka saba tumia please, please kidogo. Pia usimana usimuandishe nyaka miwili na mitatu, lakini usitumie force. Akifika saba tumia amri sasa, order. Kama ile order op saa nne kalale, kesho skuli. Sio, sio ukitumia hivyo pale hakuna kukompromise. Ha, baba ngoja bado pati moya tu. Hakuna kesho. Kwa hivyo na swala uanze hivyo. Saimu ya swala imefanya nini? Imeingia. Hakuna kadha, hakuna. Nenda ukafanya nini? Wele muruhum, tumiani order. Lakini tumieni order kali tu ya kimaneno, musitumie nguvu. Lakini wakifika nyaka kumi, wadhribuhum aleiha. Wapijeni. Pijo la Kiislamu jamanini. Si pijo la mangumi na mapaipa. Wapijeni kipijo cha Kiislamu, cha adabu. Wadhribuhum alaiha. Wapijeni idha balaghu ashra. Wakifika nyaka mingapi? Kumi. Kwa nini wakifika nyaka kumi? Kwa sababu ukingoja nyaka 15, too late. Waswahili hukwambia yeye umleavyo ndivyo akuavyo. Waswahili hukwambia udongo upatilize ukali. Ndio hiyo. Simbo hukundwa ikali nini? Kalimai. Haya ndio, hizi ndio theory za kimalezi jamanini. Sharti tuanze kule. Na mimi huambia mara nyingi hizi tabia zilizoko kwenye jamii hatuwezi kuzirekebisha huku juu kama hatuanzi kule. Thakafatul qiraa, reading culture, yaanza kule. Thakafa ya kupendana watu na kusaidiana huanza kule. Thakafa ya kijana kumuishimu mtu mzima huanza kule. Kule huanza vipi? Kijana ana miaka mitatu, minne, usimdharau. Memory yake iko sawa sawa. Yaweka. Akuona wewe unavumtreat mamake.
Kuna watu hapa hujionea si chochote tuwaweza kuitolea kofi akampiga mkewe mbea wane. Wewe waona ni very simple. Lakini muangalie ule kijana anavomuona. Jana niliwaambia kijana yuamuona baba ni kama nani? Kama Mungu, sio? Ndio taswira alonayo. Kijana leo aona kalama kukiwa na problem hutatuliwa vipi? Kwa mboko, kuna dialogue. Kisha utamueta huku kwenye jamii, taka kukitokea ikhtilafu, tuketi, tufanya nini? Tuzungumze. Ye hajui hivo. Ye hajua masala kukitokea ikhtilafu, watu ufanya nini? Ungia box. Sio? Kukaanza kutiana kwa makonde. Kwa sababu hivo ndivo amemuona baba na nani? Na mama. Hata siku pijana tu. Anaona ile lugha ya kistaarabu inayotumika baina ya babake na mamake wakati wakikhtalifiana. Niwahi kuambia hapa. Kuna watu wengine wakikhtalifiana na nyumbani. Nenda kalale takuzungumza na mamako. Haa. Matesikize kama mambo si sensitive hivo. Waenda kalale. Kama ni ikhtilafu za kikawaida nyumbani, nataka kuzungumza. Aone kijana, kwamba, mambo dunia si smooth hivo. Mtoe yale mamazo ya kimalaika na ya kihuru lain. Kwamba mambo yako smooth tu. Ya, asione tu pale nyumbani nzikuba na udi. Na podini. Aone pia kuna nasaa nyingine pia huwa hakuna zikuba wala hakuna nini, hakuna udi, huwa hali mbaya pia. Na ndio life ilivyo. Lakini aone ustaarabu ni vipi. Unavozungumza, unavojadiliana, unavomhoji mamake na anavokujibu, unavozungumza akakusikiza usimuingilie, akimaliza akazungumza yeye ukamsikiza paka akamaliza, azisome zile mbinu watu akikhtalifiana kumbe waweza kuzungumza. Kumbe waweza kuelewana. Kumbe waweza kumaliza mazungumzo wasielewane lakini kusipijano wala kusitukiane maneno. Na akatoka kila mtu na rai yake. Kumbe yawezekana haya? Naam yawezekana. Tuyaona haya sisi? Sasa jitu tumeshakuwa majitu wazima, tumezoea. Hii ndio ile tatarruf, siasa kali, utumiaji mabavu, kwanza hapa. Ukija katika jamii, kidogo umekhtalifiana na mtu wewe, tukana yeye. Kidogo umekhtalifiana na mtu, pija yeye. Kidogo tutatoka kule majumbani. Jirani na jirani. Uteta vipi watu? Uamiliana vipi? Nafikiri mnielewa jamani nini mpaka hapa. Sasa kijana azowezeshwa kule chini kuswali, kufunga, kusoma, nidhamu, kupanga kitanda chake, kulinda mali yake, kulinda zitu za wenzake, kuwa na mipaka. Katika makosa mamoya makubwa poleni jamani lakini tusiafanye ni mambo ya kifilosofi sana tuje ground sio tutakibishane. Katika makosa makubwa sana tunayofanya wazazi siku zote kijana mkubwa ni mkosa. Na wewe waona ni kumfeva mtoto mdogo. Haya ni makosa ufanyika sana kwenye malezi. Na yana athari mbaya sana. Mzazi akija, kuna kijana cha miaka mitano. Kuna na kijana wa miaka mikumi. Ule wa miaka mitano silaha yake nini? Akiemewa kule. Nikilio, sio? Wewe ukitoka, wewe upenda kumuonea sana taratibu shekhe. Haimaanishi kuwa na miaka kumi ni mkosa saa zote na kuwa na miaka mitano ni nani? Amepata. Haimaanishi hivyo. Sikiliza kesi. Muoneshe hata wa miaka mitano amenena, wewe walikuwa stahiki uandikwe konde hapa. Mungu atakutukua kitu cha watu. Ayue kwamba kumbe kuna na hududi. Paka hapa. Lakini wewe angalia na ukitoka yule kidude nchake na huyu ana chake. Huyu mara nyingi kwa baada ya chake akitaka na kile cha nduye. Na wewe ukitoka wamkandika kofi ule, wamlazimisha na kile chake afanye huyu ni nduye mtoto. Wamfundisha kudhulumu. Ni dhulma ile imefanyika pale. Kwa lugha toto, kwa sababu wewe unaona una uhalali pale wa kufanya utakalo, lakini katika zipimo za Mwenyezi Mungu wewe ni dhalimu. Na haimaanishi wewe kuwa mkubwa na mwingine kuwa mtoto, kwamba kila ulida hiyo wewe ukiwa mtoto mkubwa amekuonea lazima awe amefanya nini? Amekuonea. Pale ndio huanda ushaufu. Pale ndio huanda kuzia ule kijana na kutakaza watu siku zote. Umeona katika makosa tunayoyafanya. Hakuna.
Mtoto amekosa, amekosa. Awe hata na nyaka mitatu, amekosa. Awe alomkosea hata na nyaka 20, amefanya nini? Amekosa. Mfahamishe kwa lugha yake umekosa. Na huyu ndio uko kwenye uko right mwenye nyaka 20. Hapa ndipo mahala tunapopataka tupasome. Sasa ndugu zangu, niwaate hapa na swala dogo fupi nitakulijibu tuhatimishe kwamba tumetoka malengo yako, dunia yote iko kwenye msafara ya tembea, mwanadamu ndo mwenye tatizo, mara hutushopoka mara hungia. Lengo la malezi ni kumregesha huyu mwanadamu katika huno msafara, sio? Twenda wapi huu msafara? Wenda wapi? Ile sirata barabara, sio? Yenda wapi? Hapo tuendapo ndipo tunapopataka sisi kupajua. Na ndio lengo la malezi ya nini? Ya Kiislamu. Hapo ndipo nataka nipande kesho inshallah taala. Kuna mtu ameniletea swali, atanisamehe manake yon tatu kila siku usahau kumjibu swala lake. Swala lake aniuliza ile aya ya Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf asema wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Sitetei nafsi yangu, si sifu. Kaona tu Zulekha ndio mkosa kwamba mimi ni msafi mno. Ile ni katika tawadhu ya Nabii Allah Yusuf. Hii nafsi mbaya, hii nafsi huamrisha sana maovu. Sasa huyu mwenye swala ameniambia, ustadhi, hii nafsi siku zote kazi yake huamrisha maovu? Haina kazi nzuri hata moya ifanyao hii nafsi, kuamrisha maovu tu? La, kila mahala jamanini katika Qur'ani kielezwa, huelezwa kwa upande ule. Na hapa ndipo tunataka tumfahamu Ibn Abbas. Ibn Abbas ana maneno muhimu sana katika kufasiri Qur'ani. Anena al-Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha. Qur'ani yajifasiri yoyo kwa yoyo. Hiyo hiyo Qur'ani ilonena nafsi ni amara, huamrisha sana maovu. Hiyo hiyo imenena nafsu ni lawama. La uksimu bi yaumil qiyama wa la uksimu bin nafsi al-lawama, ambao maana yake ni nzuri hapa, ni dhamir. Lawama ni ile wakati nafsi inapokukanya kufanya mambo maovu na ukifanya ikakulaumu. Ni kinyume cha amara hapa. Hiyo hiyo Qur'ani imekuja kutuambia ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya. Kwa hivyo kuna nana an-nafsul mutmainna ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Kwa hivyo nafsi moya yafanya kazi nyingi. Mkono mmoja, mkono ni mmoja, lakini mara waandika na mara wachora na mara wapaka. Wagawanywa mikono, kuna mikono mitatu. Na kihakika hugawanywa kazi za mkono, haugawanywi mkono. Mkono ni mmoja, lakini mkono ule ukiandika tauambia ni al-yadul katiba. Mkono wa nini? Wa kuandika. Ukichora, si kuna tofauti baina kuchora na kuandika jamani nini? Ukichora tutauambiaje? Al-yadul rasima. Ukipaka rangi tutauitaje? Al-yadul sabigha mathalan au as-sabagha. Sasa kuna mikono mitatu? Mkono ni mmoja, lakini una kazi ngapi? Tatu. Na nafsi ya mwanadamu ni moja, lakini nafsi ile ile mara huja ikafanya kazi za amara, mara huja ikafanya kazi za lawama, mara ikaja ikafanya kazi za mutmainna. Na ni katika stage za malezi unavoilelea, hupanda stage baada ya stage mpaka ikafika mwisho, level ya mwisho. Umenifikisha kabla sijataka. Level ya mwisho ikenda ikaungana na muumbaji wake, karudi kwa Mola wake, na ndipo tuendapo hapo. Irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, ikaridhika. Fadkhuli, ikasihi wakati huo kwa mkuli wa Abdullah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli, ukishakusihi kwa mkuli wa Abdullah, sasa nafasi ya watu wa kuketi na Mungu, Mungu hana mahala, mahala pake special anapokea wageni wake.
Abbas. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu